Wimbo wa Magufuli Kimbunga mwaka 2020 ukiimbwa na Emmanuel Jacob Mziwanda, maarufu kama MC Mziwanda, ukianikiza kazi alizofanya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kuelekea sikukuu ya uhuru ambayo kitaifa inafanyika jijini Mwanza Desemba 9 mwaka huu, Mziwanda anasema kazi ya usanii inaifanya jamii kuburudika na kujua mambo yanayoizunguka, hivyo si vema kuutumia usanii kwa nia ovu. Msanii anasimamia pale ambapo patahitajika kusemewa. Sisi ni kisemeo. Pale ninapoona kwamba hapa paendi sawa, nina haki ya kusema kwa sababu sanaa yangu inaniruhusu kuwasemea watu wengine, ndio maana kikawa kipaji. Sasa tunaposimama kusema, mtu asije akabadilisha kauli kwamba wasanii wote wameamua kuwa chama fulani, kuimbia serikali. Nisikilize, nisipoimbia serikali yangu mimi, nikaimbia serikali ya nani? Alafu chama kipo kama tu mipira, kama timu za mpira, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Alliance, kuna Mbao, kuna Azam na nini. Hizo zote ni timu. Sasa mimi kukimbia chama, hata kile ambacho si chama ambacho sijakimbia kingekuwa madarakani, kikatekeleza yale ambayo wananchi wanayataka, mimi ningekisifu na nikakimbia. Wasanii wanaumwa sikio juu ya usanii wao. Tusifanye wimbo kwa sababu ya kutaka kuonekana. Fanya wimbo kutoka moyoni, kusifia kile ambacho kinaonekana. Kuna wengine wataweza kutoa nyimbo mradi tu amtaje Magufuli, ili tu kutimiza labda kuna kitu fulani, lakini si kutoka moyoni. Tunaomba wasanii wenzangu waandike nyimbo za ukweli kutoka moyoni. Hii itakuwa ni kioo, kama tunavyoitwa kioo cha jamii. Mbali na nyimbo za siasa, MC Mziwanda anatamba katika nyimbo mbalimbali za injili. Lengo ni kuifanya jamii iondokane na mawazo machafu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.